wakulima wa Meru vile wamejitolea kulima Ndengu. Sasa tunaita Ndengu pesa hapa Meru. Na kama serikali tunaanza kuwasaidia wakulima wa Ndengu. Na mpango wa kwanza tumekubaliana na Kiraitu Murunge kwa sababu wakulima wametoa mazao mingi na hata wanashindwa na mahali ya kuweka. Tunakubaliana kwamba tutafungua stores za National Cereals and Produce Board ili wapate mahali ya kuweka mazao yao mpaka wapate bei. Lakini serikali inaendelea kushughulika kuona kwamba tutapata soko za nje ili tuweze kuimarisha kilimo ya Ndengu hapa Meru, Darakanidhi na kwenye Kabani. Na kila sehemu zote za nchi tunaendelea kuwahimiza wakulima wetu waekelee kilimo mbele.